kama ni huyu. Haisam mwanangu. Wewe. Amka mwanangu, muda umeshaenda. Amka uende shule. Haisam amka. Ona. Mwanga madirishani umeshaingia. Wewe bado umelala. Unaenda shule saa ngapi? Naenda bado. Hakuna, sio cha muda bado. Muda umeshaenda saizi mwanangu. Amka haraka. Amka. Fanya haraka. We mama, mimi nimekuja kufuata hela yangu. Kodi yangu ya nyuma na hii ya sasa hivi yote nimekuja kufuata. Naomba tafadhali nipe. Maana kila nikija hapa sikukuti. Baba, hali yangu sio nzuri. Nina hali mbaya, naomba nivumilie kidogo. Wewe unasema hali yako sio nzuri na kati kila siku unatoka tu kwenye mashughuli wapi. Mimi naomba hela yangu. Sawa, najua unanidai. Lakini naomba univumilie, nitakupa pesa yako. Hiyo unaonidai pamoja na ya kodi pia zote nitakupa. Siku nyingine ukija nitakupa. Muda huo muda gani? Na kila siku mimi nikija hapa unakuta wewe sikukuti. Mimi leo nimekuja, wewe nipe pesa yangu. Baba, siku yoyote utakayokuja nitakupatia pesa yako. Siku gani sio na jina? Wewe panga siku ya kuja mimi hapa. Kama leo jioni au kesho asubuhi, mimi unipe kodi yangu. Muda wowote ukija utaikuta hela. Wifi. Karibu. Wifi nini? Watu wanaposema mjini nyota au waga usikii wala uelewi. Shida nini wifi yangu? Mbona sielewi? Mjini nyota? Mbona sikuelewi wifi yangu? Unamaanisha nini? Namaanisha nini uelewi? Namaanisha maisha unaishi na kakangu. Mimi sielewi kabisa. Tangu umeingia kwenye maisha yake ni kama nuksi na mikosi inamtembelea. Yaani sielewi maisha anaishi kaka. Anateseka, maisha magumu, malazi ekaeka kibao mjini tangu ingie wewe kwenye maisha yake wifi. Shida nini? Kwa nini usiende kusafisha nyota? Shida nini wifi? Lakini wifi, kila kitu anayepanga ni Mwenyezi Mungu, sio mimi. Huyo Mwenyezi Mungu alimpangia maisha mazuri kabla hajaingia kwenye maisha yake. Kitendo cha kuingia kwenye maisha yake yote yakaharibika. Una shida wifi yangu, nenda kasafishe nyota. Mjini nyota, kasafishe nyota. Ukisubiri Mungu utachina. Au unapenda maisha mnayoishi? Umelizika nayo kabisa? Umekaa una amani kwa maisha haya, si ndio? Sasa nikwambie wifi. Huu muda nilokuwa nao sasa, nahitaji msaada. Sihitaji lawama. Kwetu tuko hawa, akipata yeye ndo nimepata mimi, akikosa yeye mimi mwenyewe nateseka. Tuko wawili tu, kakangu alikuwa na maisha mazuri, alikuwa anaishi vizuri, alikuwa anatoa misaada kwa watu, lakini tangu umeingia wewe na nuksi zako na mikosi na mabalaa, maisha yake hayaeleweki. Wifi yangu ukitaka tuelewane, kasafishe nyota wifi. Vinginevyo mimi na wewe hatutaelewana wala tutakaa tu hivi. Sijui umenielewa? Najua unachomaanisha wifi. Lakini mimi maisha yangu yote Mwenyezi Mungu pekee ndo anayesimamia na si binadamu. Kwa hata kama anapitia changamoto kiasi gani, Mungu ndo anayejua. Alivyoniweka ndivyo atakavyoniweka tena kwa mara nyingine. Kwa siwezi kupita hizo njia unazozitaka wifi yangu.
wangu amka. Jamani msaada. Msaada mwanangu. Aisha amka mwanangu. Jamani msaada jamani. Msaada mwanangu. Aisha mama. Aisha. Tumepambana sana. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Jikaze mama Isa. Naweza kusema kwamba mtoto tuko naye tena. Ndio. Tumempoteza kijana wetu. Isa mwanangu. Safi. We usone tu mtu yani upo afu kamshukuru hapo sio vizuri. Wewe si upo hapa kila siku, lakini uje kusikia ati Juma mkorofi, Juma amepiga tu mtu Juma kwa acha. Juma mume wangu, haya umeanza lini kunywa pombe? Leo ije kuwa ni mara ya 3 ya pili kuja katika hali hiyo. Me of course mimi so blame. Leo ona labda mimi nimeelewa, mama wako amelewa. Mimi sijaelewa. Mimi nipo tu hapa na sasa mimi nafikiria vitu vingine pana zaidi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ndo peke yako una uchungu wa kuondokewa na mtoto, si ndio? Kwa hiyo wewe ndo umeumia peke yako. Kumbuka hata mimi nina maumivu ya kuondokewa na mtoto wangu. Lakini navumilia. Najua kila kilichotokea ni Mwenyezi Mungu ndiye amepanga. Yaani wewe unashokea sana moyo wangu ulipo. Kwa sababu mimi sijampiga mtu, sijamfanya nini, ila maisha yamenipiga. Mimi maisha yamenichakaza sana. Yaani the effect wa kichwa changu. Sasa ila nitaonyesha. Tena hapa nitakuja kukufanya kitu fulani hivi. Kushangaza. Wote hujui kabisa Juma moyo so. Lakini wewe unafikia hatua ya kujizalilisha. Unakunywa mipombe. Eti kisa tu tumefiwa na mtoto. Kwa hiyo umeamua kumkufuru Mungu sasa. Hapana. Umeamua kumkufuru Mungu. Unalewa, unajizalilisha mitaani, unakunywa pombe. Acha nipumzike. Akili kae sawa. Akili imechoka. Imechoka akili. Niache. Wewe niache tu mimi nipumzike. Wao wameanza. Tunaoneshana mabavu. Wao wameanza, mimi nitamaliza. Hapo shida. Wananijalami. Wote hapa wote wanaelewa. Mimi nakunywa. Wanaelewa. Wanaelewa. So wameanza. So mpia. Sipendi ujinga. Upumbavu sipendi. Hivi tutafika kweli? Tutawezaje kuendelea katika hii hali uliokuwa nayo?
Tutaishi kweli kwa staili hiyo? Kwa kumpoteza mtoto na kila kitu kinakuwa kimeharibika. Siamini. Nakutegemea mume wangu. Sawa. Najua wewe ndo faraja yangu pekee iliyobaki. Sawa, mtoto hayupo, hatuko naye tena, lakini wewe mume wangu upo. Leo na wewe unaenda kuyaharibu maisha yako kwa kunywa mipombe. Unajizalilisha. Halo. Nani? Ndo mie. Nani? Hospitali gani? Hospitali ipi? Sawa, nakuja sasa hivi. Mungu, kwa nini kila siku mimi? Kwa nini mimi? Matatizo kila siku ni mimi, kila kukicha. Haya ni mapito tu. Maisha ya mwanadamu ni kama mawimbi, lakini sio kila wimbi litakumeza. Kwa hiyo usifikirie sana. Kuna mazuri mengi hapo yaja. Ili utalisahau, tena utafurahi tu. Kwa hiyo usifikirie sana. Fikiria unapoenda mbele maisha yako yakoje. Pole. Juma, mume wangu, nakupenda sana, wewe unajua hilo. Na unajua fika mimi siwezi kuishi bila wewe. Na napenda sana mume wangu, tuishi mpaka mwisho wa maisha yetu. Nife unizike, ufe nikuzike. Na ikiwezekana mume wangu, tuzikwe pamoja, maana nakupenda sana. Haisam kipenzi changu. Haisam mtoto wangu. Wewe ndo mtoto wa kwanza uliyekaa kwenye tumbo langu na ukanifundisha kuitwa mama. Sina la kusema juu yako mtoto wangu zaidi ya kukwambia nakupenda sana. Hivyo nahitaji niishi na nyinyi wote. Msiniache. Naomba msiniache. Ninawapenda sana. Haisam, Juma, msiniache. Msiniache. Juma, Haisam mwanangu. Haisam mwanangu. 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 Mama, kwa ina maana bado umelala tu? Mama Isa, nadhani umepumzika vya kutosha. Nimekuandalia chai. Twende ukanywe chai. Twende. Ukichelewa tutamaliza.
Asante Mungu, kumbe ilikuwa ni ndoto tu.